Okay, sawa, mimi nasema asanteni sana. Kwanza asante kwa anaitwa nani? BK kwa kunichezea akili. Tumaini kwa kuniweka huko studio wakati na yuko huko meziona ukakuona niudhi. Lakini asante akwape mwenyewe. Ya huyu ndo amenifanya nikaenda huko studio sana. So again thank you sikujua kama ulikuwa kuna keki. So asante kila mtu for your wishes and asante zaidi. To heal. None. I said none. Muhagi ukimtaja chama kwenye picha kamera haijaona sawa so from the top okay sawa so, thank you everyone for your wishes and for this cake na kwa wewe na sema okay asante kaje vile unaiweka kule mkiwa pale chini ya mwembe okay to you Rafael Rimba my fiancé and husband to be very soon. Yeah, so thank you so very much. Yeah, so okay. Thank you. Happy birthday. Thank you. Come and program the cake. Check the clips. Yes, check the clips. Coordinator.